Naam, vipi mtazamaji, basi hujambo na karibu. Raila Amolo Odinga katika picha hiyo utamwona na Mama Martha Karua ambao ni wana Azimio la Umoja, One Kenya Coalition, ambapo mtazamaji kuna jambo la kushtua ambalo limeweza kutokea siku hii ya leo. Raila Amolo Odinga urgent meeting pale ameweza kumtaka Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuweza kuaddress the state of the nation na kuweza kuzungumzia mambo yanayowakumba wa Kenya. Mtazamaji, Azimio la Umoja wamesema kwamba wataenda moja kwa moja hadi pale ikuluni ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hawezi kuendelea kupuzilia matakwa yao na ataweza kutekeleza mambo jinsi alivyoahidi wa Kenya. Kwenye phone call ama kwenye simu aliyoipiga Raila Amolo Odinga yenye usiri mkubwa, ningependa nikufahamishe kuhusu mambo ambayo alikuwa anayazungumza na former president Uhuru Muigai Kenyatta na pia viongozi wengine wakuu wa serikali ikiwemo bwana Musalia Mudavadi. Sad inversion in Statehouse. Ukiangalia picha hiyo utaweza kumuona bwana Uhuru Muigai Kenyatta, president emeritus ama retired president. Pia utaona picha yake Kioni Jeremiah ambaye ni mmoja wa viongozi wakuu zaidi kutoka Central Region. Pia utaweza kumuona Raila Amolo Odinga ambao sasa wataendelea kupanga njama za kuhakikisha kuwa uongozi wa Ruto utaweza kufika tamati.